Hey, mambo vipi? Katika video hii nitakwenda kutumia command prompt CMD kuweza kukuonyesha namna gani kwa haraka unaweza ukaona specification ya kompyuta fulani. Pengine unahitaji kuona kompyuta hiyo architecture yake ipoje, imekusanya RAM ngapi, ina network card aina gani, ina processor aina gani na vitu vingine vyote ambavyo unaweza kuvipata kwa kupitia command moja tu ambayo tutakwenda kuiandika katika CMD. Very simple, utaweza kuona hata specification ya window ambayo hiyo kompyuta ipo nayo. So fungua command prompt kwa kuja hapa chini katika search, katika taskbar ya kompyuta yako, andika CMD na fungua app hii ya command prompt. Baada ya kuweza kufunguka app hii, andika mstari huu wa command ambao naandika mimi hapa katika kompyuta yako, utaandika systeminfo. So information zote ambazo zinahusiana na system yako, kompyuta yako, utaweza kuletewa baada ya kuandika mstari wa command huu na kuclick enter. So ita load information zile na utaweza kupatiwa hapa. Kuna information tofauti. Information ambazo zinahusiana na BIOS version, unaona hapa umewekewa. Kuna Windows directory, unaona system directory ya kwangu unaziona hapa. Time zone pia unaoneshwa, issues za operating system, jina, version, manufacturer, build type, registered owner, unaona vyote hapa. Product ID, vitu vyote unaviona hapa kwa kutumia command line hiyo moja tu ambayo ni system info. Network cards unaona hapa details zake, Hyper-V requirements pia unaona, RAM, una RAM ngapi, maximum size RAM yako, kuna slot yote ambayo inapatikana unaona pia. So mambo mingi utaweza kuyaona kwa kupitia command hii tu ya system info katika command prompt. So sina la ziada leo, nilihitaji kuweza kufahamisha command hii ndogo ambayo inaweza kuwa na msaada katika utumiaji wako wa kompyuta. Asante sana. Una swali lolote unaweza kuniambia katika sehemu ya comment ya video hii. Kuna kitu ambacho unahitaji msaada, usisite kuweza kucomment, nitaweza kusaidia. Na vile vile like video hii, share na wengine ambao unahisi wana uhitaji wa kuweza kujifunza nao kuhusiana na command hii ya system info. Mimi na wewe tukutane wakati mwingine. Asante sana.